Tunataka kuambia Martha Koome, wewe unajua sisi wana ODM, we don't like you, but we respect you. And the reason we don't like you is because you used your high pedestal to insult us and to demean us and our case when we presented the petition against the election of Ruto. Lakini tunakuonyesha heshima, baba alisema hata kama akubaliani na huo uamuzi, anaheshimu mahakama. Leo hii, wanakuja wanakutisha, ati sasa unaitisha mazungumzo. Tunaambia Chief Justice, there are no deals between the good and those who are evil. Hamwezi kufanya mkataba wote kati ya watu waovu na watu ambao wako kwa haki. Kwa hivyo huo mkutano ambao mnaenda, kama mtafanya mkutano Ruto na judiciary, wa Kenya lazima wakue hapo, wajue ni deal gani mnaagree hapo. Kwa sababu hatuwezi kubali kuhujumiwa.